We had the misfortune of losing one ballot box. Now, before we start getting all anxious about this, it is a ballot box that contained ballots that had already been counted and had been reduced to a result slip. So the results are in for that specific one. However, the Commission is required to retain ballot box for a period of 6 months before disposing of them. So we are quite eager to get back that ballot box so that it can go into storage. It was apparently transferred on an open vehicle, and by the time we got to the destination, we discovered that that ballot box has been gone. But I wish to emphasize, those votes has been counted and they have been recorded on the result slip. All right, you might be wondering about the clock on your screen. That was obviously from a media briefing last night at 8 o'clock. It's now well past 9 o'clock this morning. But the IFP's Nkululeko Shengwa also thanking all voters for taking a stand, he says, in seeking change. Shengwa says he's very optimistic about his party's performance in this election. Let me thank the IFP volunteers and the IFP members, Zoom meeting, for all the hard work that they have done in carrying our campaign and in ensuring that everything went as we had planned. And I think that even up to now, they're ensuring that we do the post-election cleanup with all those glitches that took place, the long queues, which in themselves must point to us to ask the question, moving forward, can we better plan moving forward and weigh all the variables which may have impacted on the election and the glitches that are there. Of course, it may globally, they may not have a significant impact, but we can't allow them to actually settle in, particularly Section 24 confusions, amongst others. But all in all, we are cautiously optimistic as we await the results right now. It's still early, but we really want to give a big shout out to all South Africans who came out and voted. And I think they gave strength to our democratic project. Right, in other news, former Kenyan President Uhuru Kenyatta and former Nigerian counterpart Goodluck Jonathan say they're confident the Electoral Commission of South Africa will be able to complete the task in relation to these national and provincial elections. Kenyatta and Jonathan are leading international election observer missions in South Africa. Speaking to SABC News International Editor Sophie Mukwena, both leaders have commended the country's citizens for their patience when there were technical glitches at a number of polling stations. I think first and foremost is to congratulate the people of South Africa, because since we've been here, the whole process so far has been very peaceful, and I think that owes a great deal to the maturity of South African democracy. And secondly, to say that the turnout, as we have seen from different polling stations where we've been, has been quite impressive. I know there has been a number of problems, especially with regard to the electronic devices. But all the same, again, I want to thank the people of South Africa for their patience and forbearing despite the huge delays. And my hope and prayer is that this democracy of South Africa, that has been the pride of Africa for these years, will continue to show us its strength and maturity as we move forward. And we continue to ask for patience as we wait for the results to come streaming through. Whatever problems may have been, I am sure it will come out in all the different reports that have been there, all the issues that have appeared. And we have confidence that the Electoral Commission will rectify these going forward. So our hope and prayer is with the people of South Africa and for their democracy to take root and thrive. And you, Mr. President? Thank you, my brother President Uhuru Kenyatta, has spoken our mind. First, I have to congratulate people of South Africa for 30 years of unbroken democratic practice. And we join you to celebrate these 30 years of success. Regarding the current elections, we believe that, yes, there are some logistic issues. Yesterday, during the field observations, some of the places stayed for too long to conclude voting up to this morning. We believe that subsequent elections, those will be better managed. But on the overall,
we don't doubt the credibility of the Electoral Commission, and they will bring out the correct results for us. Well, we're going to continue to bring you the results. There's been a significant improvement in terms of the numbers that have been coming in overnight, and certainly from all the analysis that we have seen, one of the surprises, many have said, given that the party is a new entrant and is just a couple of months old, is of course the MK party. If we take a look at the leaderboard there, the MK currently sitting on the national ballot at 846,489. And while a lot of focus was put on the performance of MK in KwaZulu-Natal, which currently stands at 482,117, what we've also seen as a surprise just overnight is the fact that the MK party in Mpumalanga has also made significant intros at 103,206. And also quite notably, if you look at the MK party also surpassing the EFF nationally, and indeed also developments also coming overnight, is that you'd recall that Jabulani Khumalo, who'd been standing side by side with the MK leader, the former president, Jacob Zuma, since we saw the formation of this party, of course, there'd been an internal squabbles there as well, with the IEC, of course, recognizing then Jacob Zuma as the leader of the MK party. There's since been developments also regarding that. Let me bring in very quickly the MK party, who've just arrived for us this morning. Baba, thank you very much once again for your time. It's been quite significant from what we see so far. And judging from some of the analysis as well, there are quite a number of surprises. First of all, the MK surpassing the EFF nationally. Your party is only about a couple of months old. Yeah, we are very overwhelmed, very excited with the result that we see now, especially, as you said, to be number three. It's about 55% of votes that have been counted. It means a lot. It's all thanks to God and thanks to the South Africans who casted their vote for Umkhonto weSizwe. Yeah. There have also been a lot of focus. Shughuli ya kuhesabu kura inaendelea nchini Afrika Kusini. Shukran Nasteha. Shughuli ya kuhesabu kura inaendelea nchini Afrika Kusini katika uchaguzi ambao matokeo ya awali yanaonyesha huenda chama tawala cha ANC kwa mara ya kwanza kikapoteza wingi wa viti bungeni tangu kiliposhika hatamu miaka 30 iliyopita. Awali nimezungumza na mwandishi wa BBC David Nkia ambaye ameanza kwa kueleza kinachoendelea. Kinachoendelea kwa sasa ni ujumuishwaji wa matukio kutoka katika kwa mbalimbali ya hapa Afrika ya Kusini, ambapo sasa matukio haya yanatumwa moja kwa moja kwenye tume ya uchaguzi ambayo imeweka kambi kuhakikisha kwamba inapokea kujumuisha pamoja na kuyatangaza matukio moja kwa moja kwa kidigitali. Kingine ni mikutano mara kwa mara ya tume ya uchaguzi pamoja na waandishi wa habari kwenye ukumbi wa Garaga ambao ipo kila kitu kinafanyika. Kwa takwimu ambazo tulizipata jana zote, basi nakuwa baada ya hapo unaoje kuzipata tena nyingine kesho yake. Felix, na kulikuwa na habari kwamba kuna wasiwasi huenda kuna boxi la kura ambalo limepotea. Je, tume imesema lolote kuhusu hili? Katika mkutano wa mwisho kabisa na waandishi wa habari jana usiku, imesema kwamba ni kweli kuna boxi moja ambalo lilipotea, na uzuri ni kwamba boxi hili lilipotea baada ya kura kuhesabiwa. Kilichopotea ni lile boxi, lakini kura tayari zilikuwa zimeshatumwa kwenye eneo kula la kukusanyia matokeo. Kwa hiyo anasema kwamba wanaangalia hasa chanzo kilikuwa ni nini na kama ilikuwa ni itilafu ya kibinadamu mala, na watafuatilia mpaka kujua boksi hilo lilipo, kwa sababu ni muhimu kuweza kujua lilipo na kuweza kulirudisha katika ama kulipeleka katika eneo ambalo yanapaswa kuwepo maboksi mengine. Lakini wanasema kwamba hilo halijaathiri chochote zoezi zima la ukusanyaji pamoja na utangazaji wa matokeo, kwa sababu tayari kura hizo zilikuwa zimeshatumwa moja kwa moja. Finish. Kwa hivi sasa ni mambo gani ambayo yanazungumziwa kwa sana mitaani huko pamoja na kwenye ulingo wa wachambuzi wa kisiasa? Wengi wanazungumza kwamba ni chama gani ambacho kitakuwa na uwezo kuunda serikali ama kitakubaliana na ombi la kuunda serikali na ANC, kwa sababu kwa namna ambavyo mambo yanaenda, watu wanaona kwamba huenda ANC ikakosa wingi wa kura kuweza kuunda serikali moja kwa moja. Kwa hivyo itahitaji asilimia kama 5 nyingine za ziada ili kuweza kuunda serikali. Kwa matokeo labda ya mwisho yanatarajiwa lini, Nkia? Kwa mujibu wa mwenyekiti wa tume
ya uchaguzi wa Afrika Kusini Simon Mabolo amesema kwamba mchakato wa kujumuisha kura unaweza kuchukua muda mrefu kuliko kawaida. Utafahamu kwamba kuna mabadiliko ya sheria ya uchaguzi wa Afrika Kusini ambayo yanamaanisha kwamba wapiga kura katika baadhi ya maeneo walikuwa na karatasi za ziada za kupigia kura, yani ile ya bunge la mkoa pamoja na karatasi zao mbili za kupigia kura za bunge la kitaifa. Lakini amesema kwamba ana imani matokeo yatatangazwa ndani ya wakati mwafaka. Karibu kumsikilize hapa. It is important to reflect that historically. Ni muhimu kujua kwamba kwa kawaida katika saa 24 za kwanza, 80% ya matokeo yangekuwa tayari yamekamilishwa. Hata hivyo, mchakato katika uchaguzi 2024 umepunguzwa kasi na kura ya tatu, ile ya kuchagua wajumbe wa bunge la mkoa, haswa katika maeneo ya miji mikuu. Kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi, tume ina mpaka siku 7 za kutangaza matokeo. Daima tumeweza kutangaza matokeo vizuri ndani ya kipindi hiki na tutajitahidi kufanya hivyo hata sasa. And we'll endeavor to do so even on this occasion.